yalaze wa ngali so balaba kali ando duba de nda mufa chichi so kombuye sala chetike na maso aha ndo za marili sanji jamu konji jamu zengi nai mwana nenda kula ba nenda kusangai Yes, one. Mboleera! Mboleera! Ato ya jeku bisogola. Mboleera! Soko jena au. Ya jeku bisogola. Oh, inayogu umanya sobolo tubu gira kufiki ya keno. Fichi? Mwipu polisi jendro opera. Na hira. Ganze suga pichi insulandu. Mboleera, wadi wafu ze kuboda. Hida. Boda sisi zaso kwao. Oru tutibaita na PSA. Mwana mwa PSA. Pafuga nga PSA. PSA mwazimanya. Aha. Ate twini. Yonewe vikabe ya pichi pichi. Yonewe vikabe ya pichi pichi. Alari kaje tegele nyo. Nezi na zile boksa simanyi vili mwa atano. Nga kule mila wuko. Na yomani. Mujimu kwazi. Nda kwa. Jia chiji oteka muka series. Hili mila vili mwa. Ate neji atano. Hey! Hey! Ate no eno kukisa vili mwa atano. Ze sabi higa kebe sibi manye. Nzi oku wabi manye. Bebebe. Nzi oku wanga vitu. Ayinza no oku wuka nao. Hey! Hey! Ula gena mbanga. Muka serezi. Ita jazile to. Iwa ansofu. Kakati. Tuku kwa siza pichieno. Na yetu agarabu ilunako. Otuwenga yo mutuwa alo. Kasotu wo mutuwa alo. Ngagonyuka. Utuwe, njana konga ya mbu. Haa, tujimuwe. Fetu jikuwa ade mbutongo. Njana minja konga ya mbu. Kati ndo mwaza nipe nisimu. Ande kwa kenda te uchina mbu. Uchina mtawana mbu. Aki. Mwamuzaro. Kwa uchita. Kati mama usikamu ya mabigao. Sara, mnambo usikia muka. Kandi mbia. Ate nza kuwa ikipete mbu. Sara, mwiyambe kawo. Sara, mwenu. Nata hakina, kenye mwaweka. Kwa mwaweka. Kwa mwaweka. Skamu kwa zeyo joni. Gatude mazi. Gatude mazi. Sara, mwiyambe kawo. Kwa mwaweka. Kakati wano. Na uzenewe yukuta. Mwaweka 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 mwaweka.